Tuanzie Amerika Kusini nchini Venezuela ambako muda aliopewa Rais Nicolas Maduro na jumuiya ya kimataifa wa kuitisha uchaguzi mkuu ushamalizika. Nchi nyingi zimeamua kumtambua spika wa bunge Juan Guaido kuwa rais wa mpito. Gazeti la Hanover Alkamen linaikosoa siasa ya nje ya Umoja wa Ulaya kuelekea suala la Venezuela na kuandika. Walipompa muda wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya waliamini mwisho wa enzi za Maduro unakaribia. Walitarajia Wamarekani wangefanikiwa kushawishi majenerali wamuunge mkono Guaido. Kujiingiza nchi za Ulaya katika mzozo wa Venezuela sio chochote chingine isipokuwa kushika mkia, na sasa nchi za Ulaya zinajionea matokeo yake. Umoja wa Ulaya bado hauzungumzi kwa sauti moja katika siasa za nje za dunia. Asanteni sana.